kule mmona mwenyewe. Jamani, nadhani nyinyi wenyewe hii familia mnaifahamu. Haya mambo ni ya kuyaacha hivi hivi. Pole sana mdogo wangu. Unajua sikuwahi kabisa kwa ipo siku kuja kutusikia kiasi hiki. Ni kweli unavyosema. Ila siwezi nikaruhusu mdogo wangu aende kuteseka. Mimi ni kaka yako na nimeshafika. Kila kitu kitakuwa sawa. Shida ni tena. Tumbo? Njomba, hebu naomba fungue mlango basi. Njomba, hebu naomba fungue mlango tuongee bana. Njomba. Unajua tumetembea sana. Hivi kwanza gari tumeiacha hapo. Aisee, kwanza umenikumbusha. Unajua kwa nimesahau kuwa tumeingia gari. Yaani kabisa, nimeshasahau. Unajua stories ni sana. Tuachane nayo. Ni kweli njano tupita. Hapana. Hatukupita njia hii. Njia tulikuwa tumeiacha kule. Hebu sikiliza mmoja. Mimi naona tunasukumana tu. Kama ni kule, basi tupitie hata hapa. Tutanie kule. Basi twendeni. Basi sawa. Twendeni. Ina mkumbuka. Kama leo
Jikaje? Ghafla tumbo imemshika. Kakako yuko wapi? Hivi, kaka sijui alipo. Nenda umfuate. Changamka. Asa mjomba, mimi nimekosea nini labda? Toka dada yako amefariki. Wewe hata msibani kuja hamna. Aya, tumezika wewe haupo. Mjomba, tumekukosea nini sisi? Basi kama kuna sehemu mjomba nimekosea, naomba uniambie. Kwamba mjomba wangu ulinikosea hapa na hapa na hapa tujue kuliko kwa tukija hapa unatukimbia. Mjomba, kumbuka wewe ndio kila kitu kwetu. Tumebaki na wewe, hatuna mjomba mwingine zaidi yako wewe. Sasa unapokuwa hutaki kuonana na sisi maana yake nini? Kumbuka toka mwanzo mjomba umekuwa bega kwa bega na mimi. Kwenye matatizo umekuwa ukinishauri. Leo msiba umetokea. Mama yangu, ndogo wangu, dada zangu wawili wamefariki. Wewe mjomba hata kuja msibani hamna. Yaani Jikaze basi ndogo. Jikaze. Bwana unapata maumivu. Naomba msaada wako. Amekuwa juu. Jikaze basi, jikaze. Vipi? Nafahamu unapata maumivu makali. Jikaze. Hebu jikaze twende. naomba tumbebe basi. Twende. Jikaze mdogo wangu, jikaze. Najua unapata maumivu. Mjomba unafanya sio vizuri. Yaani kama ukijua kabisa umetukosea sana sisi wajomba zako. Na wewe una aibu, watu wanakutazamaje mjomba? Toka mwanzo umekuwa mshauri wangu mimi. Umekuwa ukinishauri mambo mengi sana. Leo jambo lilonikuta ni kubwa sana. Hata kuona uchungu hamna mjomba. Sawa mjomba, nashukuru. Nashukuru mjomba, Mungu atakulipa. Unavyofanya sio vizuri mjomba. Lakini kumbuka mimi ni ndugu yako. Hata kama nimekosea basi nikalishe chini kwamba nimekosea wapi nijue. Sio unapoona jifungia ndani hivi. Huna hata aibu kweli mjomba. Dada yako amefariki. Wajomba zako wamefariki, hata msibani kuja hamna. Wewe ni mtu wa kujifungia tu ndani. Hamna shida. Yaani kama unafanya hivyo kutokomoa sisi sawa. Mungu atakulipa tu mjomba. Kaka vipi? Usijali. Ni hali ya kawaida tu. Basi ndo kakae. Haina shida, nakuja. Poa vipi? Salama samani. Nimeona watu wakiingia ndani. Je, kuna usalama? Wala usijali. Ni hali ya kawaida tu. Kila kitu kitakuwa sawa. Basi sawa, tupo pamoja. Karibu sana maana nyinyi ni wageni katika kijiji hiki. Asante, nashukuru kwa ukarimu wako. Basi sawa, mimi naomba nikuache. Shem, mke wako anaumwa sana. Anaumwa? Ndio. Lakini si nimwacha mzima. Ni kweli, nilikuwa na mazungumzo naye. Ghafla tumbo likamshika na nahisi pengine siku zake za kujifungua zitakuwa zimeshafika. Sawa, ngoja nikaanze.
tutalikuta hapa liko wapi sasa? Kwa hiyo unamueleza nani kwa Jasper hivi? Sio kwa Jasper. Hussein alisema nje tumeiacha kule. Wao kasema tupite pale kwamba gari tutalikuta hapa liko wapi? Jamani. Tusianze kugombana. Hapa inabidi tutulize vichwa vyetu. Tujue gari tumeliacha wapi. Tulipokuwa tumepaki gari, pembeni kulikuwa na mti na hapa haupo. Hebu nisikilizeni kwa makini, sawa? Mimi naona tunasumbuka tu hapa. Tupiteni hapa. Tena kwa mara nyingine tupite hapa. Acha basi habari zako hizo bwana. Chris, usinipande kichwani. Jiheshimu. Kama unajua gari lilipo, tupeleke. Ama uongoze njia. Sio hata yeye yupo. Chris. Mke wangu, jikaze. Jikaze. Kwani inauma sana? Inauma sana. Nisikia uchungu. Sasa mimi nitakuongoza njia. Fuateni. Twendeni basi. Vipi Shem?